Hello, habari yako tena, ni Mr. Joseph Ndobandola hapa, senior diamond leader na mshindi wa gari wa mwaka 2020. Karibu sana niweze kupa ujuzi mbalimbali ambao utakusaidia kuweza kufanya biashara yako iwe kubwa. Leo kuna siri kubwa sana ambayo naitoa hapa ambayo kama ukifuata, amini nakwambia wewe BF Suma itakuwa na mafanikio makubwa sana kwako. Yaani kama ukifuata hii siri ambayo nakwambia hapa leo, maana yake ni kwamba yani BF Suma itakuwa na thamani sana kwako. Kwa hiyo unachotakiwa hapa ni kwamba usikilize, ujifunze, alafu uapply, yani ufanyie kazi. Lakini pia ifundishe timu yako. Kwa unapopokea hii video, ni lazima uiforward pia kwenye timu yako waweze kujifunza hii mbinu kubwa ambayo unakwenda kuitoa hapa. Hii mbinu kubwa ambayo unakwenda kuitoa hapa inaitwa nguvu ya tatu. Nguvu ya tatu. Tatu ina umuhimu sana BF Suma. Ina umuhimu sana BF Suma. Kwa sababu lengo la nguvu ya tatu ni kukusaidia wewe kutengeneza miguu mitatu ya biashara ambayo inafanya kazi. Unapoingia kwenye biashara yetu, inatakiwa uuze bidhaa ndio. Lakini ujenge team. Unapojenga team, maana yake ni kwamba unatengeneza miguu mitatu. Huyu ni wewe. Unatengeneza miguu mitatu ambayo inafanya kazi. Kwa lugha ya kitaalamu, kwa lugha ya Kiingereza tunaita three working legs. Kuna watu wengi sana hawajapata gari, hawajapata safari, hawaingizi bonus kubwa, na hata hawajafikia level ya senior diamond leader, ni kwa sababu hawajui nguvu ya tatu. Lakini kama ukijua nguvu ya tatu, kwamba ni lazima uwe na miguu mitatu ambayo inafanya kazi, wewe biashara yako itaenda mbali sana na utafanikiwa sana kama ukiweza kupata miguu mitatu ambayo inafanya kazi. Miguu mitatu maana yake ni kwamba BF Suma unapoingia, wewe utakuwa sponsor na upline wa mtu wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kwa hii miguu mitatu ambayo inatofautiana. Kwa huu mguu huu unajitegemea, ni timu ambayo inajitegemea. Na hii ni timu ambayo inajitegemea, na hii ni timu ambayo inajitegemea. Hiyo ndio nguvu ya tatu. Kwa inabidi huu mguu huo unafanya kazi vizuri, una produce mpaka upate kiongozi au viongozi. Na huu mguu huo unafanya kazi vizuri, na huu mguu huo unafanya kazi vizuri mpaka upate viongozi. Kwa lazima CGV ziwe za kutosha kwenye miguu. Kwa unapojenga miguu yako mitatu, maana yake watu wako unakuwa unawaweka kulingana na hii miguu. Kwa unaweka watu wengine kwenye huu mguu, watu wengine kwenye huu mguu, na watu wengine kwenye nini? Kwenye huu mguu. Na hii miguu unaipata wapi, unaijuaje? Ukienda kwenye website ya, au ukienda kwenye Google, ukaandika BF Suma report, utaletewa system ya kulogin. Kwa unaandika username, unaandika TZ namba yako pale, lakini pia unaandika password yako ambayo unaitumia kwenye BF Suma Touch. Unaingia, unaangalia kwenye team structure, unaangalia jinsi miguu yako ambavyo imekaa. Wengine wana miguu minne, wengine mitano, wengine sita, wengine saba, lakini unapoanza biashara lazima uwe na miguu mitatu kwanza. Na hiyo miguu yako mitatu ni lazima uifanye ifanye kazi. Kwa inakuwa ina watu tofauti. Mguu wako wa kwanza na watu tofauti, wa pili na watu tofauti, na mguu wa tatu na watu tofauti, na lazima miguu yote mitatu ifanye kazi. Na tunasema kwamba mguu sio mguu mpaka uende level 9 chini. 9, nguvu ya tatu. Sasa ili uweze kupata miguu mitatu ambayo inafanya kazi, miguu mitatu ambayo inafanya kazi, inabidi sasa unapoingia mwezi wako wa kwanza wa kujiunga na BF Suma, wewe binafsi ufanye mauzo ambayo yatakufanya uwe na PV 300. Manake ukiingia kwenye BF Suma Touch utaangalia PPV zako ni mingapi, 300 mwezi wako wa kwanza. Ukifanya mwezi wa kwanza ina faida sana mwezi wa kwanza. Lakini pia mwezi wako wa kwanza huo huo uhakikishe kwamba umeunganisha watu wako wangapi, watatu, nguvu ya tatu. Lakini pia mwezi wako wa kwanza huo huo uhakikishe kwamba umefika sahihi. Lakini habari njema ni hii hapa. Ukifanya PV 300, tayari wewe ni star 3.
lakini inabidi unganishe watu wangapi? Watatu. Kwa hiyo mwezi wa kwanza kufika star 3 kwa kufanya PV 300 na kwa kuunganisha watu watatu, hapo tayari unaanza kuvuta ile miguu mitatu inayofanya kazi. Kwa sababu mtu wa kwanza utamweka hapa, mtu wa pili utamweka hapa, na watatu utamweka hapa. Na wale ni watu ambao wanafanya kazi, watu ambao wanapenda kufikia malengo yao makubwa. Kwa lazima uweke watu ambao wale ambao ni potential kwenye miguu yako hii mitatu ya kwanza. Kwa hiyo ili uweze kufikia malengo kama nilivyosema, inabidi mwezi wako wa kwanza ufanye PV 300, unganisha watu watatu mwezi wako wa kwanza, lakini pia uwe umefika star 3. Kwa hiyo ukifanya PV 300 na ukaanisha ukaunganisha watu wako watatu, unakuwa tayari umeshafika star 3. Kuna wengine ambao wanashindwa mwezi wao wa kwanza kwa sababu labda hawajajua nini cha kufanya. Lakini unaweza kufanya mwezi wako wa pili au wa tatu. Yaani kama unamwaka kwenye biashara sasa na haujajua nguvu ya tatu na wala hauna miguu mitatu ambayo unafanya kazi, basi mrudi star 2 alafu anza kufanya biashara vizuri. Lazima uwe na miguu mitatu ambayo inafanya kazi, lazima. Na ukimuunganisha mtu yeyote kwenye biashara, lazima umsaidie mwezi wake wa kwanza awe na PV 300, aunganishe watu watatu na afike star 3. Na obvious, kama mtu anafundishika, yani kama mtu anafundishika, inakuwa ni kitu ambacho ni rahisi sana kuweza kufanya, kwa sababu kuna 5-step system. Kuna hatua tano za mafanikio na bishuma ambazo zitakufanya wewe uweze kuipata nguvu ya tatu. Ni hatua tano za mafanikio na bishuma ambazo zitakufanya wewe uweze kupata nguvu ya nini? Nguvu ya tatu. Hii nguvu ya tatu ina umuhimu sana jamani, kwa sababu ili ufanikiwe katika bishuma lazima uwe na miguu mitatu. Ili upate gari au safari ya bishuma lazima uwe na miguu mitatu ambayo inafanya kazi. Tumeelewana? Kwa hiyo kuna umuhimu sana kuweza kuifahamu nguvu ya nini? Nguvu ya tatu na kuiapply. Na kama hujajenga biashara yako kwa nguvu ya tatu, inabidi ufanye kwa nguvu ya tatu. Kwa hiyo tunategemea kabisa kama ukimuunganisha mtu, umpush mzoge wa kwanza apige PV 300, aunganisha watu watatu na awe star 3. Na maana yake ni kwamba kama mwezi wake wa kwanza mtu msaidia akafanya PV 300, akiunganisha watu wengine, huyu ndiye akafanya PV 300 akaweka watu watatu, manake wewe si muda mrefu unakuwa star 4. Tayari, kwa sababu jinsi biashara ambavyo inakwenda, utakuwa star 4 kwa haraka sana kama ukuweza kujua nguvu ya tatu. Kwa hiyo karibu sana, ni Joseph Ndobandola na Joe Menielewa. Naomba usubscribe kwenye The Game Changers Academy, lakini waambie timu yako isubscribe pia iweze kupata haya mafundisho, lakini share hii video na timu yako pia na watu wengine ambao wapo kwenye timu yako ili waweze kujua nguvu ya tatu. Karibu.